Ningependa uniambie ni new signing mgani wa Gor na kufurahisha. Okay, new signing ni wengi. But mineza sema kuna Daddy, Baba Nasri, Kevin Omondi. Kuna Hamieno pale. Hao ndio so far naweza sema wananibamba. Signing ya Gor mwenye amenifurahisha sasa hivi saini huyu jamaa ametoka Ghana. Though ndio wanajaribu kumtry lakini mimi nimemuona kwa mazoezi. Amecheza vizuri sana kwa mazoezi. Ima signings mpya gani zilikubamba zenye zimekuwa excited zenye zinafanya make sure you feel ni kama lazima mtashinda. Defense tuko nayo poa. Ma striker pia tuko nayo poa, midfield pia tuko sawa. Sasa niko sure masebeji tunawastinyorosha. Kwa hiyo signing yetu yule amenibamba sana ni Mieno. Mieno akona stamina. Anatuliza boli, ana wasiwasi. Anapanga poa. By the way, alikuwa ame-hold hiyo mid vizuri sana. Yeah. Favorite player wako ni nani? Sijawashika vizuri sana, huyu mtu anaitwa Wendo.